Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku wa leo. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya anga hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani hii. Viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini vimeendelea kuonekana katika baadhi ya maeneo. Na usiku wa leo, mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa angalizo kwa uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi, kati nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo kanda ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma pamoja na kati utajikuta na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa na mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa na mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Wakati hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya Kilimanjaro, Morogoro, maeneo yanazunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma, tajikuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Singida, Dodoma, Manyara pamoja na Arusha, tajikuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya Dar es Salaam pamoja na pwani yote yatajikuwa na mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Vile vile mamlaka hali ya hewa inapenda kutoa angalizo kwa uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya Arusha, Manyara, Singida pamoja na Dodoma. Kutoka mamlaka hali ya hewa, ni mimi mchambuzi wako Latifa Nyembo. Alamsiki.